Basi Bwana Yesu asifiwe. Nawaalika tena katika mwaka mpya wa mwaka wa 2022. Mwaka ambao Mungu ameamua tukawe hai kusudi tuwe vyombo vya kutumika katika madhabahu yake na katika kazi zake. Haleluya. Nasema hivi. Kuna mafundisho mengi sana tumeyapata, tumepitia na tumeyatenda, lakini kuna mambo ambayo Mungu anataka tukayafanye kusudi tufauru kimaisha, rohoni na mwilini. Haleluya. Na nilisema nitawafundisha mambo kama tano katika mwezi huu ambao ni wa kwanza wa Januari. Na haya mambo matano yatakusaidia sana. Kwa hivyo nataka unitegee vizuri sana. Ukiwa unaandika mahali ni sawa sawa. Na wale ambao watapata katika YouTube ni sawa. Nataka tufundishane kuhusu mafuta ya upako. The anointing oil. Hiyo nataka tufundishane. Ni masomo ambaye pengine utaona haifai, lakini nivumilie tu, nipatie nafasi tu. Tukiendelea utaona kama inafaa. Kuna mambo yaliyo katika sirini. Na mambo yaliyo katika sirini Mungu anataka tuyafanye. Na kwa sababu ya kutojua, Hosea 4 mstari wa 6, watu wengi wameingia katika jera. Many have been put into captivity for lack of knowledge and understanding. Na hii ndio Mungu alikuwa ananifundisha siku kama ine zilizopita. Na nikapata kuelezewa mambo tano nifundishe katika madhabahu hii. Na nitafanya hivyo, nitatii. Kwa sababu niliambia Bwana nitatii. Na jambo la kwanza ni kuhusu mafuta ya upako. Na mafuta ya upako ni nini? Imenakiliwa wapi katika Biblia? Kwa sababu chochote ambacho tunakisema hapa lazima kidhibitishwe katika Biblia. Kiwe kiko mahali na tujue ni nini maana yake. Hebu tuingie katika kitabu cha Kutoka 30, that is the book of Exodus chapter 30. Tuingie katika mstari wa 22 mpaka 33. Kutoka 30 mstari ni 22 mpaka 33. Kisha Bwana akasema na Musa na kumwambia, jitwalie manukato yaliyo bora, manemane bishi, shekeri 500, na madarasini wenye harufu nzuri nusu ya kiasi hicho, yani shekeri 250, na kane shekeri 250, na kida shekeri 500 kwa kuiandama shekeri ya mahali patakatifu, na mafuta ya zaituni kiasi cha vibaba vitano. Nawe utafanya mafuta kutiwa matakatifu maraham yaliyochanganywa kwa kazi ya ustandi ya mtengenezaji manukato. Yatakuwa ni mafuta matakatifu ya kutiwa. Nawe utaipaka hema ya kutania kwa mafuta hayo, na hilo sanduku la ushuhuda, na hiyo meza na vyombo vyake vyote, na kinara cha taa na vyombo vyake, na madhabahu na ya kufukizia uvumba, na madhabahu ya kuteketezea sadaka, pamoja na vyombo vyake vyote, na birika na tako lake. Nawe utavitakaza vitu hivyo ili viwe vitakatifu sana. Tena kila
kiviguzacho kiviguzacho vyombo vile kitakuwa kitakatifu. Nawe utawaita utawatia mafuta Haroni na wanawe na kuwatakaza ili wanitumikie katika kazi ya ukuhani. Nawe utanena na wana wa Israeli na kuambia, haya yatakuwa ni mafuta matakatifu ya kutiwa kwa ajili yangu mimi katika vizazi vyenu vyote. Hata miminwa katika kiwiliwili cha binadamu, wala musifanye mengine mafuta mfano wa haya kama yalivyo ungwa kwa viungo vyake, ni matakatifu na kwenu ninyi yatakuwa matakatifu. Mtu aewaye yote atakaye changanya mafuta mfano wa haya, au mtu aewaye yote atakaye tia mafuta haya juu ya mwingine, mtu huyo atakataliwa bali na watu wake. Haleluya. Mafuta haya ya upako, chanzo ni Mungu. Mungu akanena na Musa, mtumishi wake. Akamwambia, nataka ufanye hivi na hivi, utengeneze haya mafuta, yatakuwa mafuta ya upako. Na akamuonyesha njia ya kutengeneza na kuchanganya, na akamuelezea itakuwa inafanya kazi wapi, itapakwa nani na ni nani hata pakwa haya mafuta. Maagizo haya yametoka kwa Mungu Baba. Kwa hivyo jambo la kwanza, mafuta ya upako yako sawa kwa sababu yatoka kwa Mungu. Haleluya. Jambo la pili, tumepewa kazi yake, na hiyo ni sawa. Sasa tunajua hii ndio mwanzo ya mafuta ya upako, na tumejua imetoka kwa Mungu. Mafuta haya kazi yake ni ya kutakasa, to consecrate, to set apart, kuweka wakfu watu na vyombo vya madhabahu. Na chochote ambacho kimetakazwa na mafuta kimetakazika, na hewayo yote taguza atabadilishwa. Nataka hiyo uipige mstari katika mahali unanakiri. Mafuta haya akikuguza, unabadilishwa pole pole. Naenda kufundisha hiyo baadaye saa hii tu. Na tumeona itapakwa vyombo vya kanisa, kama kinara kama hisi ambacho natumia kuweka Biblia zangu, inawekwa, inatiwa madhabahu, viti ya kutakaza vyombo vya kanisa. Na hata pia akaambia kwamba Aroni na wanawe, Aaron and his sons, wawekwe mafuta, watiwe mafuta, wawekwe wakfu kwa kazi za Bwana, kumaanisha wale ambao tunaingiza katika kazi ya Bwana, wale ambao wanahudumu, si kwa mchungaji tu, wote ambao watahudumu lazima tuwatie mafuta wahudumu. Na mmoja wa wale ambao wanahudumu ni wewe. Kwa maana awaye yote ambaye ameokoka, yeye amefanyika kuhani, amefanyika mfalme pamoja na Yesu Kristo, atahudumu. Hiyo ni kitabu cha Ufunuo 1 mstari wa 6. Wewe ni kuhani. Haleluya. Nataka tuendelee pole pole. Akaambia wana wa Israeli hapo mstari wa 31. Akawaambia nini? Akawaambia hivi, nawe utanena na wana wa Israeli na kuambia, haya yatakuwa ni mafuta matakatifu ya kutiwa kwa ajili yangu mimi katika vizazi vyenu vyote. Kumaanisha haya mafuta hayana kikomo. Kwa hivyo hayakuisha na Musa, ni ya vizazi na vizazi vijazo, kama vile tulivyo sasa. Hatukuwekwa wakati wa Musa, na hata hatutakuwekwa wakati mwingine. Mafuta ya upako yataendelea. Haleluya. Nataka sasa
Twende moja kwa moja mpaka chuo cha nabii Isaia 10. In the book of Isaiah chapter 10 nasoma mstari moja. Hapo alafu tunaenda kuelezea mambo kadhaa ili tupate kuelewa vizuri. Chuo cha nabii Isaia 10 mstari ni wa 27. Tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka mabegani mwako na nila yake shingoni mwako nayo nila itaharibika au itavunjika kwa sababu ya kutiwa mafuta. Oh, riba shada kayala basandu. Nataka mtu anisikize sasa. Mafuta haya si ya kufanya sarakasi. Bwana Yesu asifiwe. Yako na kazi maalum. Na tumeona ya kwamba mstari wa 27 katika chuo cha nabii Isaia 10, nirudie tena, niruhusu nirudie hapo kwa sababu hapo ndipo ujumbe wangu umekithiri. Tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako na nila yake shingoni mwako nayo nila itaharibika au itavujika kwa sababu ya kutiwa mafuta. Nisikie. Kwa sababu ya mahali umezaliwa na baba na mama, kwa sababu ya ukoo umetoka, kwa sababu ya eneo umetoka, kuna madhabahu na tambia ziko katika DNA yako, ziko katika damu yako, na hizo vitu wewe huzijui, hata mzazi wako hajui, kwa sababu zimeingia katika uzazi au kizazi pole pole, miaka na miaka, vizazi na vizazi. Na wakati mafuta, mtu anatiwa mafuta, hizo nila, hizo mizigo mabegani, mizigo mabegani, nila katika chingo, zinalegea pole pole. Unaendelea kupakwa mafuta, zinaenda kulegea. Zinaenda kulegea, mizigo inaenda kulegea. Inaondoka moja kwa moja. Kwa sababu Biblia haikuandika mzigo, mizigo. Ambia jirani yako mizigo. Mwambie kwa nguvu mizigo. Na watu wamebebeshwa. Hii ni mambo ya rohoni sana. Lakini nataka tuzame tuyaelewe. Kwa sababu tukikosa kuyaelewa, hata tuombe siku ya 40, tuombe siku ngapi, hata tukule mkate na meza ya Bwana, hata tufundishwe hatua saba za kutajirika, hatua saba za kuinuka rohoni, hazitaingia kwa sababu kuna mizigo iko katika mabega zetu. Na hiyo ndio kiini ya mafundisho ya mafuta. Si sarakasi, sikukuza mtu ati anaanguka, na Roho Mtakatifu akipenda mtu aanguke ni sawa. Lakini hiyo sio kiini. That is not the real value. Ni kuvuja, ni kuondoa pole pole mizigo iliyo katika mabegani. Tuingie katika Ezekiel 40, Ezekiel 16, sorry. Taka tusome mistari miwili hapo. Katika kitabu cha Ezekiel. Ezekiel, nataka tusome 16, ukiwa umefika soma 44. Ezekiel 16 mstari ni 44. Tazama, kila mtu atumia medhari hii kinyume chako akisema, kama mama ya mtu alivyo, divyo alivyo binti yake, wewe u binti ya mama yako.
amchukiae mume wake na watoto wake, nawe umbo is a sister. Wewe umbo la maumbu yako. Walio chukia waume zao na watoto wao, mama yako alikuwa Muhiti na baba yako Muamoli. Na umbo lako mkubwa ni Samaria. Akaaye mkono wako wa kushoto, yeye na binti zake, na umbu lako mdogo akaaye mkono wako wa kuume ni Sodomu na binti zake. Lakini hukuenda katika njia zao. Lakini hukuenda katika njia zao, wala hukutenda sawasawa na machukizo yao. Lakini kana kwamba hilo ni jambo dogo sana, ulikuwa umeharibika kuliko wao katika njia zako zote. Na Mungu atusaidie. Haleluya. Unaona? Hii ni jambo moja nataka tuliangalia kabisa kabisa. Tumepewa mfano katika Ezekieli. Imesema nini? Tazama, kila mtu atumiae medhari atatumia medhari hii kinyume chako akisema. Kila mtu atumiae medhari. Everyone who will use a proverb will use this proverb against you. Kama mama yako, wewe utakuwa kama yeye. Na huyu mama tumeambia alikuwa vipi? Anachukia mume wake, hata anachukia watoto wake, hata wale umbu, the sisters ambao wamezaliwa pamoja. Vivyo hivyo ndivyo wanachukia waume wao, waume zao, na wanachukia watoto wao. Na hiyo sio kitu ambacho ni kitu ambacho ni nzito sana mpendwa. Kwa hivyo kile ambacho kilivunja doa ya mama yako ndicho kitavunja doa yako. Na hicho ndicho kilivunja au kitaendelea kuvunja doa za maanti wako, machangazi, na wale ambao ni wa damu yako. Naomba hii ujumbe usaidie mtu. Naomba ujumbe usaidie mtu. Mama yako alioleka akiwa na mtoto mmoja binti. Nyanya yako alioleka akiwa na mtoto mmoja binti. Na wewe sasa ni mjamzito, unaenda kuoleka, kabla oleke unazaa, unaleta mtoto binti ili upate mume. Kile ambacho kilikuwa kosa kwa mzazi wako na babu na aiwai yote alikuwa vizazi mwanzilishi wa family tree, hiyo kitu inakufuata. Isi kitu ya kuondolewa na maombi ya kufunga siku kumi. Hapana, hii ni kitu ya mafuta. Unapakwa mafuta, hiyo vitu inalegea. Abia jirani yako, hiyo vitu inalegea. Medhari inaondolewa ya kuwa kama mama yako, kuchukia mume wake, kuchukia na watoto wake. Hiyo kitu ya kuzalia zalia ovyo ovyo nyumbani, mafuta inaondoa pole pole. Unapakwa tena, unapakwa siku ingine, hiyo kitu inalegea. Katika mzigo unaondoka katika mabega yako. Mzigo unaondoka katika mabega yako. Kuna jambo lingine. Umefungwa nila. Nila. Yoke. Mtu amefunganishwa nila. Na hii nila, mtu anafungwa, ng'ombe ikiwa imefungwa nila au punda, hana mamlaka ya yeye mwenyewe. They have no authority over themselves. They are slaves. Wao wamekabidhiwa jukumu watende kile ambacho hawataki. Wanakuwa kama maabusu, wanakuwa kutumikishwa. Watu wametumikishwa kwa sababu ya makosa iliyofanyika kwa vizazi na vizazi. Unapakwa mafuta, nira inavujika, inalegea, inaharibika. Unapakwa tena nira ambao ni ya usherati, inavujika, inaharibika. Tunaendelea, kuna magonjwa ambao ni ya kijamii ambayo inafuatana na vizazi na vizazi. Hii ni nira. Mafuta unapakwa, inalegea, inavujika. Unapakwa siku ingine, inalegea, inavujika, inaharibika. Tunaendelea. Ebu niongee na mtu. Unasoma, unaingia katika masomo ya hali ya juu au katikati, wherever
unapata kazi nzuri. Kwa sababu katika vizazi vyenu kuna nila, kuna nila. Mukibariki watoto wenu, mnakunywa pombe, mnawatemea, mnawabariki, mnawalaani na pombe. Hao watoto wakiwa watu wazima wanakuwa walevi shakari. Hii ni nira, hii ni nira imewafunga. Ukipakwa mafuta inavujika, inaharibika. Kidogo siku ingine unapakwa ingine inavujika. Pombe si kitu ya kuacha kwa sababu umefunga siku tatu, umepatiwa formula ati ufunge siku tatu, sijui ukule nini, sijui ufanye nini. Hii inavujika kwa sababu ya upako wa mafuta. Inavujika, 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 inalegea, inalegea kwa sababu ni nila. Imefunganishwa na vizazi na vizazi, imekuja, imekuja, imechikamana. Bwana atusaidie ili tuelewe ya maneno. Nilienda kuzika mahali. Yule ambaye tulienda kuzika alikuwa miaka 45. Kabla ya matayarisho nikazunguka mahali na wale tulikuwa na wao. Nikakuta kuna kaburi cemetery. Nikakuta kuna watu watatu wamelazwa pale. 42 years, 43, 44. Nikaambia Bwana hapana. Ujumbe ambao nilikuwa naye ikabadilika. Kwa sababu niliona haina faida. Nikahubiri sasa hakuna kifo, premature death. Na nikawaonyesha njia ya kuepuka premature death. Lazima wawe na vitu ambavyo ni vya kichawi kichawi katika hiyo boma. Nikahubiri, nikapigana nazo, nikaachilia moto, nikazichoma. Sikujua machangazi ambao ndio kinara wa kichawi katika hiyo jamii walikuweko. Baada ya mwezi mmoja nikakutana na mmoja wao akaniambia, unajua ujumbe wako ulitusaidia. Nikamwambia si ujumbe wangu, ni Mungu alipenda. Akaniambia sikia, kulikuwa na machangazi ambao wanaturoga na tulikuwa hatujakwambia. Wakati uliachilia moto wakachomeka wakatoroka. Na walikuwa wamebeba mgomba ili tukizika mtu wetu wanarusha mgomba ndani yake. Watu wako na kichaa, wako na mambo ambao na itikadi ambao ni ya kuzimu. Sijui unachukua mgomba dizi unazika pamoja na mwanadamu ni kumaanisha nini? Ni kichawi kichawi. Nataka niongee na mtu. Nikaombea hao watu. Hata dini zile ambazo hawataki kukaribia watu wa kiroho, wakatokelezea wakakuja. Hata kukawa na padri moja akatokea akakuja. Tukampaka mafuta. Kwa sababu hii si ya dini, ambia jirani yako hii si ya dini. Hii ni maandiko imetoka na kitabu Biblia takatifu. Na ni Mungu aliagiza Musa kile ya kufanya. Nataka niongee na mtu. Hata ukiona mtu hawezi akapaa, hawezi akaendelea vizuri rohoni, hawezi akaomba, hawezi akafunga. Unajua sasa tumetangaziwa tuko na maombi kuanzia tarehe 10 Monday ambayo ijayo. Sadi itakuwa tarehe 10. Monday hiyo nyingine tunaanza maombi siku 21. Kuna watu watatoroka kanisa. Siku moja tu kuomba mtu anatoroka kanisa. Anasikia tu maombi, anasikia kama ni webe iko kwa tubo. Si hana chida, hana chida. Ni mizigo amebebeshwa ya vizazi na vizazi. Ni nila ambazo zimemfunga ili asikaendelee rohoni kusudi afukuze zile pepo za vizazi na vizazi ambazo zimemkalia asikafauru kimaisha, asikafauru kidoa, asikafauru biashara, asikafauru kiafya. Ni kufungwa amefungwa na ni lazima tukatishe na tuondoe hizo nila katika jina la Yesu. Inua mkono wako sema Baba katika jina la Yesu. Inua sauti sema Baba katika jina la Yesu. Kanisaidie wewe Roho Mtakatifu nikajue ni nini imenifunga, ni nila gani imenifunga kutoka familia yangu, nikajue ni mizigo gani nimebebeshwa katika mabega yangu kusudi nikaiangushe, kusudi nikaivunje, kusudi kaondoke. Kanisaidie katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi, haleluya. Huu ni mwaka mpya, ni mwaka wa kujua jinsi ya kupaa rohoni, jinsi ya kuenea katika biashara yako, katika ndoa yako. Ndoa yako haitaanguka kwa sababu mama yako ilianguka. Inua mkono sema Baba katika jina la Yesu, ndoa yangu haitavujika. Mume wangu atakuwa mlevi, hakutakuwa na usherati katika boma yangu, hakutakuwa na magonjwa katika ndoa yangu katika jina la Yesu. Unajua mambo kama haya ninaongea
Mtu mwingine akaniambia, kama ungepata nafasi uingie TV ongea mambo. Nikamwambia haya mambo si ya TV, haya mambo ni ya washirika ambao niko nao, na wale ambao watasumbuka kuingia katika YouTube watafute Reverend Muhoro na watapata haya mafundisho, kwa sababu ninajua mafundisho haya yatasaidia mtu. Kuna mtu hata kusoma Biblia macho inaanza kufungikana, usingizi wa kishetani, usingizi wa mauti unakuja. Akianza kuomba tu anaita Baba katika jina la Yesu, uzito mwilini na uzito hata katika akili inakuja inamkalia. Anasema mimi sina nguvu ya kuomba. Si ati una nguvu za kuomba, ni mizigo ya vizazi na vizazi unabeba. Lazima tuache hiyo mizigo. Oh, tuhurumie Roho Mtakatifu, tuhurumie Roho Mtakatifu mchana wa leo. Wengine ni nila wamebebeshwa, wamefungwa. Uwezi toka mahali umezaliwa, unaenda hatua kumi unarudi hapo tu, unataka kukaa hapo tu. Ni nila mtu amefungwa naye za kifamilia. Wengine ni hasira, mizigo mtu amebeba. Akikasirika mpaka anapata anointing ya kutapika, anadigiria kama saa moja mpaka hiyo kitu iondoke ndio atakuwa soba. Akiamka anavuja vitu. Akiulizwa nani alivuja, anasema mimi sikujui. Nina mtu amefungwa. Kuna kazi wewe lazima uifanye, wewe si mchungaji, si kuhani wako. Hapana. Hata wale wazazi wao wameokoka, hakuna mzazi wako atakufanyia hiyo kazi, ni wewe, kwa sababu wewe ndio unajua hivi nira ni nini. Hata wale wanalewa chakari, kila wakati si walevi. Hapana. Mungu amewapatia wakati wako soba, na hiyo wakati uko soba ndio ya kujiuliza, nimefanya kazi miaka mingapi na ni pombe tu, nikipata pesa tu inanikibiza tu ba. Wengine ni usherati, ukipata pesa tu nataka tu kuangalia tu ni mwanamke gani ambaye anasukucha makalio yake vizuri, naangalia tauni yote nazunguka, pesa yote inaenda sirani. Lazima ujue hiyo ndio nira umefungwa hapo, na kuivunja kuja naokoka na paka ya mafuta inalegea. Pia jirani yako inalegea, na kupaka siku ya pili mafuta ya upako inalegea. Kienda siku ya hatua ine, hatua ya tano inalegea. Unajua kuomba sasa, unaongea na mwili wako, unaambia mwili wako nyamaza, hakuna kuinuka tena, hakuna kuangalia wanawake makalio yao town, lazima utii. Mwili unasikia, na hapo unakuwa mtu ambaye ameokoka na amekombolewa. Isipokuwa hivyo utakaa tu ukisema ninaokokanga ninaangukanga. Kama hii mwaka watu wengi katika that fast walikuwa na zinaitangwa nini, zile watu wanaandikanga resolutions, naandika mwaka huu sitakunywa hata tone moja na pombe. Na hakumaliza hiyo masaa ya usiku, hata giza haikuondoka, alikuwa mlevi. Oh, macho yangu haitaangalia makalio ya wanawake, mchana tu aliangalia. Nina Bwana Mungu atusaidie. Ukiona mafuta ya upako usitoroke, karibia sana, kwa sababu hiyo itaondoa mambo yale ambayo wewe huwezi na maombi yako. Kibia sana, inaondoa vitu vya kiukoo, inavuja vitu vya kiukoo. Nataka tusimame. Oriba shada kana mazai ropo shalabara. Taka ujiangalie maisha yako na maisha ya familia, mahali umetoka. Twaenda kufanya declarations na kuvuja nila nyingi sana siku ya leo. Shala bada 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 bada. Nataka uchukue nafasi hii, angalia ni nini hiyo ambayo imekufunga. Oh, rabashada rabarabaraba. Wengine wanaulizanga tu Mungu awabariki,
pesa ikifika kwa mkono wake tu ako na maendia nyingi sana za kutumia hata zingine si vitu vya faida ni pesa hiyo iondoke tu amefungwa nina pesa yake isikamsaidie ora bashalaba unastahili kuabudiwa unastahili Unajua nataka ujisahau ili tufanye hizo declaration. We want to declare. The devil will know that we are there today. This year 2022. Utavuja hizo nila. Nataka uwe na freeness. Tupate hiyo pambio. Nataka upate hiyo pambio. Gani umebebeshwa ni wakati wetu sasa wa kudeclare katika jina la Yesu oh sema nyuma yangu baba katika jina sema baba katika jina la Yesu baba katika jina la nila yote ambayo nimefunganishwa naye ya kunikalisha kihasara kihasara katika fedha zangu katika fedha zangu leo katika jina la Yesu vujika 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 katika jina la Yesu Nila yote ambayo nimefungwa naye ya kuniletea magonjwa ya vizazi na vizazi kuanzia siku ya leo ninaachilia moto wa Bwana shomeka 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 katika jina la Yesu baba katika jina la Yesu jambo lolote ambalo nakulizuilia nisikaendelee
naenda hatua tano, ninarudi mbili chini. Kuanzia siku ya leo nitapenya, nitapenya, nitapenya. Nila hizo vujika, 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 vujika katika jina la Yesu. Mizigo ambayo nimebebeshwa mabegani ya matamshi ya maneno ya watu ambao walinilaani nikiwa mtoto mdogo, nikiwa shule ya chekechea, nikiwa shule ya msingi, nikiwa shule ya maoni ya upili, nikiwa katika chuo kikuu, leo katika jina la Yesu ninavuja, ninalegeza, ninageuza matamshi, ninalivaze. Mimi ni ubarikiwa, mimi nitafaulu kimaisha, nitafaulu, nitafaulu kindoa, nitafaulu kibiashara, nitafaulu kiafya, nitafaulu, nitafaulu, nitafaulu katika jina la Yesu. Magonjwa yote ambayo yalikucha baba yangu na mama yangu, yakaua wazazi wangu, yakaua vizazi vyangu, leo katika jina la Yesu haya magonjwa hayatanipata. Diabetes utanipata, high blood pressure utanipata, magonjwa ya kisha utanipata, magonjwa yote utanipata ambayo niliua wangu, katika jina la Yesu, leo katika jina la Yesu ninavuja. Vujika, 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 kauka, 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 ondoka, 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 katika jina la Yesu. Ora bashana, nakupatia dakika moja na wewe uvuje kwako katika jina la Yesu. Ili ambao unajua ni kwako, vuja sasa, vuja, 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 vuja. Vuja maroho ya chakari, maroho ya ulevi, maroho ya usharati, maroho ya kisirani. Vujika, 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 vujika. Maroho ya kukakia zara, zara. Maroho ya kufirisika. Kauka, kauka, ondoka. Ondoka, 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 ondoka. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rapo saraba, raba, raba, shandara, rababu. Hebu nisikie sasa. Hii ndio ya mwisho. Inaitwa prayer of faith, maombi ambayo ni ya imani, inaponya na inafufua waliokufa. Katika waraka ya waraka wa Yakobo 5:13 hapo tunasoma mistari miwili. Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na aombe, ana moyo wa kuchangamka na aimbe zaburi. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, yani mgonjwa, na waite wazee wa kanisa, nao watamuombea, wamuombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana, na kule kuomba kwa imani kutamuokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua, hata akiwa amefanya dhambi atasamehewa. Naenda kuomba maombi haya imani katika jina la Yesu. Tumeagizwa tuwapake mafuta, hata wale ambao wamekufa watafufuka, hata wale ambao wametenda dhambi watasamehewa. Ora bashanda, nira hizo zivujike leo katika jina la Yesu. Na kupatia nafasi ukimbie kwa madhabahu, niwapake mafuta katika jina la Yesu. Wewe ambao unasikia.